Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu. Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Tumekomboa Kenya, taifa letu tukufu. Tumebadili mwendo, tutalinda katiba mpya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda kwa makofi wananchi, makofi wananchi, mkaribishe makofi. Karibu pale, karibu wananchi, karibu, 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 karibu leo, karibu wananchi, karibu ni wote pia. Kuna kaunti administrator pia alifika, wanahaji pia, karibu kadhalika. Morning, sir. Morning to you. May I have your permission to march off the parade in good time, sir? Permission granted. Thank you, sir.
Makofi wananchi. Makofi wananchi. Asanteni sana. Makofi kwa. Thank you. Tukiwa India, tukiwa
Makofi wananchi, makofi kwa wasema peni. Na tunasema amin. Mwenyezi Mungu alinde nchi yetu ya Kenya. Na sisi wote, makofi wananchi. Makofi, hiyo ni wimbo wa taifa. Asanteni sana, sama peni, sama peni. Wale walifuatilia sasa ni... Keti, tulia, tulia, safiri nasi, safiri nasi. Sisa ukoloni Afrika Kenya alikuwa akiitwa Yeleni namba 4. Enzi za ukoloni Afrika Kenya alikuwa akiitwa Yeleni namba 4. Tanzika Afrika kaitikia mito bila kuchelewa. Afrika Afrika kaitikia mito bila kuchelewa. Mzungu namba 1, Mwindi namba 2, Mwarabu namba 3, Mwafrika namba 4. Mzungu namba 1, Mwindi namba 2, Mwarabu namba 3, Mwafrika namba 4. Mwafrika, Mwafrika kaitikia mito bila kuchelewa. Mwafrika, Mwafrika kaitikia mito bila kuchelewa. Mzungu alikuwa akicheka sana wakati akivila vinono vya Kenya. Mayai kameliza tumboni kavimba, masharubu kajaa sura kapotea. Mwafrika, Mwafrika kaitikia mito bila kuchelewa. Mwafrika, Mwafrika kaitikia mito bila kuchelewa. Ni tarehe 20 wana Kenya twajua, 52 haya tayari kamatwa. Mateso aliyoyapata hayana kifani, kwa juhudi zake hayati leo tuko huru. Tumesahau ya kale tulijenge taifa, chini yake rais wetu na viongozi wetu. Tujiepushe na mienendo yenye kupotosha. Siri ya watu wa Kenya ni kufanya kazi. Siri ya watu wa Kenya ni kufanya kazi. Asanteni. Hii Kenya hii, bendera hii hakupatikana kwa bure. Watu wengi waliaga katika duniani. Na haiko wale wamebaki ni sisi. Jambo moja. Nina kuingilia baba Masalake Day. Kwanza yangu nitatoa shukrani kabisa, shukrani kubwa President William Samoei Ruto alifanyia sisi katika mkoa katika sini. Alifanyia mambo ambao hakuonekana President mbele yao huko hakufanya. Alifanyia President, alibatia sisi waziri, alibatia sisi kubwa ya kazi, alibatia kitu kubwa sana. Si shukrani kwake wananchi, si shukrani kwake, si shukrani kwake. Kwa hivyo bwana President, tunashukuru sana na tunapenda sana. Tunapenda sana, sana, sana. Watu wa mkoa kaskazini, vile ulifanya ni jambo ambalo hakupita nje yetu. Kwa hivyo, tunakuomba asante, asante, asante. Thank you very much. Okay. Ya pili, sisi, sisi leo peke yake tunafanya Masalake Day. Tunafanya siku mingi sana na tunaendelea zaidi. Kabisa. Na tutaendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo, hatuwezi kusema ya kwamba ati leo hii mambo hivi, hapana. Iko ukame, iko njaa. Mkuu wa wilaya wa Ijara, tunataka kwamba watu wakileta chakula wapatie wananchi, wapatie wale miskini, wale watu ambao wanakaa mali yao imeisha. Iko wengi ambao wanakaa msitu na wanakufa na njaa. Kwa hivyo bwana DC, nakuambia kwamba fungua macho, angalia wale miskini ambao iko. Kama chakula unapata kama mimi, hakuna faida. Natakiwa wale miskini ambao wana taabu. Ukipita mwenye hata hizi, utakuta kwamba watu wengine bado. Jana mimi nalia. Saa 10 mimi nalia. Naona watoto mama wengine
ana watoto watatu, hana chakula yote. Kwa hivyo bwana DC, lazima uangalie jana na uangalie zaidi. Ya pili, ile civil servant ambao wanafanya hapa, tunafanya na wengi civil servant na tunaendelea mwingi. Na tutaendelea uzuri bila maneno. Manake hapa tunajua kwamba siku ilianzwa, ilianzwa na mambo ya harambee. Hakuna mambo serikali inalipa pesa. Sisi tunafanya hii maofisi ya DC, tayari tunajenga na harambee. Bado maneno sisi tunao. Na tutapigana na hii. Mimi sifishi maneno, mimi naitwa Daheri. Sifishangi maneno kabisa. Tutapigana na wao, tutafanya nini kama serikali iko. Hapana ile serikali ile ofisadi. Hii serikali nyingine ingia, lazima tuseme kwamba ni haki iendelee. Pale DC, pale DC wa county, watu hapa si watu wazuri, ofisadi mingi na kila kitu mingi. Kitu ya serikali isitumike kwa njia ya haki. Sasa, thank you very much. Nikisema mingi lakini kwa ajili siwezi kusema chora wakati. Diisiga hala joogo iyo dawladda lana joogto bilisku waxay joogaan jeefafka anaga kulli xuq oo dhan waa ogtiin dad aad aan loo deegaan waan xaxanu salaabiyaan waan jijike laakiin dib badan aan la sheeg sheeganahay sidii hadda ninkanba uu sheegay bal dadkii intay la dhaxmaro jeefafka iyo anaga oo dhanba waxay dib qabanaa dawlad inay ogaato oo waxay ka qaban karto xuq qabato intaas ka baad oo tahay assalaamu alaykum warahmatullahi mashujaa ambapo tulipata uhuru, tunafurahia sote, ningeomba tudumishe amani, tudumishe upendo. Hapa tuko kabila nyingi lakini tunapendana. Tunapendana. Wamakale. Mama nimekosea. Haya, mimi ni madam wa Darul Uloom. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi mahali hapa. Ningeomba wazazi tunawakaribisha mlete wanafunzi tuwasome waweze kuwa presidents, wakuwe chief, wakuwe madaktari, pilots, asanteni. Tushukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alitupatia sisi amani kabla ya uchaguzi. Mwenyezi Mungu alitupatia amani wakati ya uchaguzi. Mwenyezi Mungu alitupatia amani baada ya uchaguzi. Hapa ijara hakuna kompleni yote, si ndio? So hiyo ni shukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko tayari kushukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu sisi hapa ijara. Na pia kwa Kenya mzima. Ya pili tuko na ukame. Machefu wako hapa. Machefu wako hapa pia tafadhali. Nataka mfanye ndio. Okay, sawa sawa sawa. So itakuwa namna hiyo. Nataka mfanye ibada niombe na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mungu atupatie mvua. So nitapatia ECC1. Bana ECC1 karibu tafadhali. Karibu karibu. Makofi wananchi. Makofi. Makofi wananchi. So kaunti yetu ijara. Tuko na visa ya maneno ya watoto ndio tuko na shida kidogo. Niko idara ya chini niko hapa. Kuna mmoja wao alikuja hapa. Leo. Hayuko leo alikuwa anakuwa mkuu. So hata tulijaribu hata tufanye kikao. Ile mkesi ambaye inafika huko kama ya kati. Wengi wao maneno ya watoto ndio tuko na changamoto. So hiyo maneno lazima pia wananchi wajue. Unakuta mtu anawacha na mzazi yake na anasema lazima hawa watoto nishukue, ama kama sitachukua sitapatia shilingi moja. Hiyo kinyume cha sheria ya kipengele 52. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asalamu alaykum. Leo ni siku ya kuadhimisha nani Shujaa Day. Siku ambayo tulikomboa nani ukombozi wetu kumechukua kutoka kwa minyororo. Ni mwaka wa 59. Mimi nilikuwa mwaka 10 wakati hiyo. Tunatoa shukrani leo, ni kutoa shukrani. Kwa sababu kuna watu wamekufa na wamemagwa damu yao, na sisi tunakula hiyo matunda sasa, tunakula tu. Yatujui hii ile shida walipata hiyo watu. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye alitupatia usalama na hii. Na kuna ukame bana DC na viongozi, kuna shida ya ukame. Nataka nani tupatie habari nani kamili serikali ile shida iliyoko katika sub county yetu au kwa jumla Gaza county nzima.
Ingine tunarudisha shukrani kwa rais ambaye alichaguliwa bwana William Ruto. Sawa, alitaja maneno moja ambaye tumefurahishwa sana. Lazima tutoe shukrani sababu alisema wale watu walikuwa wananyanyasa na ni wananchi wa kawaida wakati wakituhumiwa ambaye ilikuwa anachukuliwa na ikosi Kandwe. Amekomesha hiyo. Wale waliuliwa na wale ambao wako uhai ileto irudishwe. Na hiyo tumepatia shukrani kubwa sana kwa rais sababu ni hatua mzuri sana ambayo alipeleka mbele. Kwa hivyo sina mengi na nataja si awesi kwa wazee walimu, salamu alaykum. Sina mengi la kusema leo, tumekutana hapa ni siku ya Mashujaa Day. Nilikuwa nataka kusema East West, peace and unity is the best. Muhimu ni amani. Muhimu ni amani kama sisi ni youth, jara, our DCC, security agency yetu, tutafanya kazi na wao, na tuko tayari kufanya kazi na wao kila wakati. Our county administrator, pia msaajiri, nilikuwa nataka kumwambia youth ya Masalani, ni mandugu zako, hawana kazi. Ni wewe ndio una present sisi hapo, uko hapo Masalani, wewe ndiye county administrator yetu, umwambie gavana vijana wa Masalani hawana kazi kwa hapo Garissa County. Aba DCC tuko drought, Mugile Waziri walisema hali si hali, na wewe pia ndugu yangu utusaidie, na usitisau ofisi yako, ofisi ni hii, na tuko na wewe kila dakika. Asante sana. President William Ruto, kwa kudispan SSU ambaye imetusumbua na imeenda na watu yetu, na si kudispan peke yake, tunataka afuatie tupate fidia wale watu yetu ambaye wamechukua na wameuma, na wale wengine ambaye wako hai watuletee kabla hujatoa. Asante. Hii leo ni siku ya kusherekea Shujaa Day kwa kupitia Front Commissioner. Tunawashukuru sana na wale ambao walitaja maneno mengi sana ambayo kuhusu maneno ya usalama. Sasa ni wakati ya kiangazi, na vile ambayo mnajua sisi ni wafugaji na hapa wenzetu ambao ni wakulimaji, kuna maneno mengi sana ambayo inaendelea mpaka kutafiwa, tunajaribu na tunataka kidogo kupatia neno kwa mkono tuyusaidiane. Kwa haya sina mengi, naisema asante sana.